Hello friends, habari zenu, karibuni tena kwenye channel yetu ya Mseba channel. Karibuni sana, karibuni wapendwa. Leo wapenzi wangu nimewaletea njia rahisi ya kutengeneza juisi. Juisi hii ni tamu sana, mwanamke jiko jamani, mwanamke kupika, mwanamke mapishi. Leo nimeamua niwaletee njia rahisi sana ya kutengeneza juisi ya embe, parachichi. Juisi hii ni nzuri sana, jinsi gani unaweza kutengeneza juisi yako na ikawa nzito, ikakuvutia na ikawa tamu sana. Naomba utazame video hii hadi mwisho, hakikisha unabonyeza alama subscribe. Kama ndio mara ya kwanza unaona channel hii, ndio mara ya kwanza unasikia sauti hii, basi hakikisha unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Naomba utazame video hii hadi mwisho. Kama una swali pia unaweza ukauliza, kama una comment yoyote unaweza ukauliza ili tuweze kuenda sawa. Mpenzi wangu, kama unavyoona hapo nimeshaandaa vifaa vyangu. Matunda yangu niliokuwa nayo siku ya leo ni parachichi, embe. Ndio matunda niliyokuwa nayo, parachichi 2 na embe pia ziko 2. Zote ziwe sawa ili tuweze kupata mchanganyiko mzuri kwa ajili ya juisi yetu hii siku ya leo. Naomba utazame video hii hadi mwisho, hakikisha unabonyeza alama subscribe ili upate notification kila ninapo upload video. Hapo ndo nishaandaa vitu, naanza kutengeneza juisi yangu. Kama unavyoona hivyo, unamenya parachichi lako, unaweka kwenye blender yako ili uweze kupata mchanganyo mzuri sana. Pendo wangu, kwenye channel yangu pia huwa naweka mishono mbalimbali, mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa. Kwa ukihitaji utarudi pale juu ili uweze kujionea mishono mizuri sana. Ndio kama hivyo nilivyokuambia mpendo wangu, channel yetu hii inaweka vitu tofauti. Hakikisha tu ukiona update kwenye channel hii basi usipitwe kuangalia video mpya kila siku. Kila siku naweka vitu vizuri, vitu bomba kabisa vinavyokwenda na wakati. Kwa mpendo wangu, ndo kama hivyo nimeingia kwenye process ya kumenya embe. Kama unavyoona, hakikisha unamenya maganda yako vizuri, yanatoka kila sehemu ili upate mchanganyiko vizuri. Usiweke na maganda, juisi yako itakuwa haisagiki vizuri. Kwa utamenya, utakatakata vipande size hiyo kama nilioweka mimi. Video hii ni nzuri sana, angalia mpaka mwisho ili uweze kujifunza vizuri. Usiangalie dakika 2 ukaacha, hapana, angalia vizuri. Mwanamke jiko, mwanamke mapishi, basi hakikisha unatazama video hii ili uweze kujifunza na utengeneze nyumbani kwako, ili kama ni watoto, familia wapate kunywa juisi nzuri yenye ladha tofauti. Unapotengeneza juisi hii hakikisha basi kila kitu chako umeshaandaa kiko hapo ili uweze kwenda process vizuri. Usianze tena unatengeneza alafu unaenda kuchukua kitu kingine, inakuwa sio poa. Juisi hii anaweza kanywa mtoto, anaweza kanywa mtu mzima, anaweza kanywa mtu wa makamu, yani mtu yoyote juisi hii inafaa. Tena ni nzuri sana kwa watoto. Watoto wadogo wanapenda sana juisi hii kwa sababu ni nzito, inakuwa ina ladha nzuri sana. Karibu kutazama video hii basi mpendwa wangu. Hakikisha unatazama mpaka mwisho, hatua kwa hatua, step kwa step ili uweze kujifunza kwa umakini. Unaweza ukasema labda mimi najua kutengeneza juisi. Hapana, unapoangalia video hii utajifunza kitu. Yani katika video hii kuna kitu utajifunza, utasema kumbe hapa nilikuwa nakosea, kumbe hapa nilikuwa nafanya hivi. Basi hakikisha unatazama kama hivyo. Process ndo kama hizo zinavyoendelea. Na menya ili nipate kukata embe yangu size ninayoitaka ili iweze kusagika vizuri kama unavyoona hapo. Na menya vizuri embe yangu. Usiweke embe na maganda mpendo wangu. Usisahau kusubscribe channel yetu hii. Usisahau kabisa. Tupia like yako, comment ili tuweze kwenda sawa. Hapo tunaendelea na process ya kukata kama unavyoona hivyo. Unavyoona mambo yanavyokwenda ni vizuri sana kwenye channel hii. Pia tunaweka urembo wa asili, kama una chunusi yote basi hapa ndo tiba asili utapata. Vitu tunavyotumia nyumbani vinaweza vikakusaidia. Kama hapo nimeshaandaa juisi yangu, unaweka maji utaweka size unayotaka. Ni wewe mwenyewe unataka size gani ya maji, yani juisi iwe katika uzito gani ndo utakupima maji. Size inafuata naweka ni sukari. Inategemea pia sukari, mimi sipendi sana sukari nyingi, ndio maana nimeweka kijiko kimoja. Kwa hiyo wewe utaweka size ya sukari unayohitaji. Kama unataka vijiko vingi, basi ni wewe unapenda sukari nyingi au hapana. Mimi sipendi sana sukari, ndio maana nimeweka kidogo. Lakini wewe unaweza kuweka kadri unavyotaka. Baada hapo utaanza kublend. Utawasha blender yako, hakikisha inasagika vizuri sana ili uweze katika kuichuja isikusumbue. Sababu isiposagika vizuri itakusumbua kwenye kuchuja. Utakuwa unaangalia hapo kwenye kioo. Kama imesagika utaona hapo. Utaona vizuri. Utaona
hakikisha juisi yako inasagika vizuri. Usiposagika vizuri pia unaweza ukapata juisi ndogo kwa sababu itakuwa haijachanganyika vizuri. Lakini ikisagika vizuri ndio na wingi wa juisi unapoongezeka. Ukishamaliza hapo utahakikisha unaichuja, usiache bila kuichuja. Utachuja juisi yako vizuri kwa hali ya usafi. Juisi hii ni nzuri sana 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 sana, inasaidia mambo mengi. Utaichuja vizuri mwanzo hadi mwisho. Asante sana kwa kuendelea kuangalia video hii. Angalia video hii hadi mwisho. Asante sana, nawapenda sana. Karibuni tena. Asanteni sana.